السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. مسلم Welfare Trust imefika kwenye kijiji cha Fukuchani kuja kuwasaidia ndugu zetu hawa Fukuchani. Ndugu zetu hawa wana shida ya maji, msikiti pia hauna maji, na malalamiko yao makubwa kwamba pesa yao ya kimaskini waliokuwa nayo inabidi wanunulie maji. Wakisha kununulia maji hawana chakula, hawana chochote. Kwa hiyo tunakuombeeni ndugu zetu wa Kiislamu popote walipo, tuwasaidie ndugu zetu kuwajengea kisima ili na wao wapate mahitaji yao. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Mimi jina langu kwanza ni Abdallah Mcha Ame. Naishi katika kijiji hichi cha Fukuchani. Na ukweli tuna matatizo ya makubwa ya maji. Na waathirika wakubwa ni sote, lakini wakubwa zaidi ni kina mama ambao mara zote wanakuwa wanashughulikia maji tu. Wao ni kushughulikia maji tu, hawana jingine. Watoto wanashindwa hata kusoma kwa shida hii ya maji, wanaondoka nguo chafu, yani uniform zao ni chafu, maji ni shida. Halafu pesa hatuna ya kumudu kununua maji, na dumu mara nyingine huuzwa zaidi ya 200. Kwa hivyo tatizo hili tunawakuombeni wale ambao muna nafasi, Allah amekujalieni, basi mtuangalieni kwa jicho la huruma. Wabillahi tawfiki wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi. Mimi jina langu Fatima Haji Mula, mkazi wa Mgoni Fukuchani. Tuna shida ya maji hapa, tunanunua maji kwa 3, 4, 5 na uwezo hatuna. Tunakosa kula, tunanunua maji, tukapata maji tunatushakosa. Watoto wakarudi skuli hawana kula, wanaondoka mara nyingine hawajasabete, na ile pesa tunategemea kula tunanunua maji.